الحمد لله، الحمد لله إقرارا بوحدانيته، والشكر له على سوابغ نعمته اختص بها أهل الصدق والإيمان بصدق معاملته، ومن على العاصي بقبول توبته، ومد للمسلم عملا صالحا بوصيته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع بريته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم، تنسوما سورة الذاريات نجوزي تلسماما كتك آية يتانو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروة فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. ثم سوما كيابو إيشي والذاريات ذروة وبيبو نكتغانيا فيتو نبوة موينغو فالحاملات وقرا نموينغو ينكو بيبا زيتو وماجي دانياكي زينكو بيبا مزيغو فالجاريات يسرا تكسيما zikenda na mawingu nayo kwa pole pole kwa taratibu, na wengine wakasema tafsiri na vyombo venye kwenda baharini kwa taratibu. Tumshaelezea kwa urefu, napita mbio mbio tu ili tuendelee na aya yetu ya sita. Falmukasimati amra, walisema kwamba ikiwa zikigawanya haya mawingu maji kwa amri ya Mwenyezi Mungu, amra min Allah subhanahu wa ta'ala, au ikiwa hawa ni malaika wenye kugawa amri kwa mujibu walivyoelekezwa na Mola wao kwa mujibu wa vyo vyao, wanagawanya mukasimati amra awamiri Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hivi au hivi, haya makusudia viapo hivi, kiapo hichi, ni kwamba jawabu ya kiapo innama tuaduna la sadiq, bila shaka hayo mnaahidiwa ya kufufuliwa na hisabu na janna wa nar, haya bila shaka la sadiq ni kweli, wa inna dina la waqi, na hakika ad-din malipo la bila shaka waqi' yatatokea, itakuwa tu kwa amri yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo tunaendelea aya inayofuatia, wassamaa'i dhatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man ufik. Wassamaa'i dhatil hubuk, aya hii Mwenyezi Mungu anakarejea tena katika kiapo baada ya kuanza aya nne za mwanzo wa kiapo: dhariyati dharwa walhamilati wiqra falhamilati wiqra faljariyati yusra falmuqasimati amra. Ikatajwa jawabu ya kiapo kwamba innama tuaduna la sadiq wa inna dina lawaqi, kama ilivyotaja surat Qaf mwisho mwisho, mnaahidiwa tasimamishwa na baada ya baragumu na hisabu na janna na nar alipo kule. Ikaanza tena kusisitiza masala ya hisab na jazaa siku alipo: fadhakir bilqurani man yakhafu waid, wakumbushe kwa Qurani mwenye kuogopa onyo hili kali. Na tena sisitiza tena innama tuaduna la sadiq wa inna dina la waqi. Halafu aya zinakwenda katika kuelezea kiapo kingine, na vinapotiwa kiapo kina maana kwamba jawabu ya kiapo inakuwa ni kitu chenye kutiliwa mkazo, kwa kiapo ina uzito mkubwa na maana inataka kutafakari. Wassamaa'i dhatil hubuk, kiapo kimoja tu, na hapa kwa mbingu dhatu yenye alhubuk. Tafsiri zilizokuja katika neno hii wassamaa'i dhatil hubuk, wamesema na hapa kwa mbingu hizi ambazo zenye sura nzuri, kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh tafsiri yake. Na Sheikh Ali tafsiri yake amesema wassamaa'i dhatil hubuk, na hapa kwa mbingu zenye njia. Alhubuk bimaana turuq, taraiq,
Lakini hasa ukitizama nini kusudio na maana asili ya neno alhubuk inakuja katika lugha. Naam, wasamai, na hapa kwa kiapo hiki kutaja mbingu, dhat alhubuk. Neno hubuk wamesema ni njia aturuk, wengine wakasema na zote zina maana hubuk. Ule unapokwenda ukatazama usiku juu kaangaza, tunaona nyota chungu zima, na si nyota peke yake, bali kuna magalaxies mbalimbali huko juu zimetanyika tanyika upewa macho yako. Lakini hasa ukiona kama kwamba ziko zime at random, zimekuwa mbalimbali, lakini hasa ni mbingu yote imekamatana, mkusanyiko wote uliokamilika na kushikamana vizuri kabisa tokea asili ilipoumbwa ulimwengu huu, kutokana na kitu tone ndogo kabisa mpaka ikapasuka mpasuko mkubwa ukatawanyika, na huko katika kuendelea kutawanyika tu na kugawa nyota na sayari mbalimbali na jua mbalimbali, ambayo pia ni aina za nujum, nyota pia au nujum zote hizo ni kama jua. Ukitizama Mwenyezi Mungu anasema katika hapa, dhati alhubuk, alhubuk. Wanasema kwamba hivi sasa namna ya sayansi ilipopiga hatua wakagundua kwamba tunajua kwamba hii ardhi yetu ni katika sayari pamoja na sayari nyinginezo katika solar system yetu, na solar system yetu hizi pamoja na planets zote nane, wanasema tisa, pamoja na jua lake ni mama wa familia hii katika familia kubwa ambayo galaxy ilikuwa na hundreds of millions za nini, za solar systems kama yetu. Solar system yetu yenye Mars na Jupiter na Uranus na Neptune na Pluto, zote hizi na Venus, zote hizi ambazo planets zikizunguka jua letu ni solar system moja, kama tone mbele ya solar systems mamilioni, mamia kwa mamia, mamilioni kwa maelfu ya mamilioni, hundreds and thousands of millions katika galaxy moja. Kwa hivyo galaxy baba yenye vitoto ambao kama jua letu na watoto wake wanaozunguka planets, hundreds of millions, hundreds of thousands of millions katika galaxy moja. Hii galaxy yetu inaitwa Milky Way, na hii galaxy moja katika ulimwengu ambazo kuna magalaxies, mabillions and trillions of galaxies, zipo zote hizi ziko muhkam, yani ni zimekamatana na kushikana baina yao kama kushikana katika nyuzi. Akachukua mfano neno kwamba il hubuk, kama mtu mwenye kufuma, kule kufuma kwake akazitia nyuzi pamoja, ni kama utando, mtandao ambao hivi karibuni wamegundua haya, wakaeleza katika hivi karibuni katika zana zao za kisasa kabisa, wameandika first ever image of the cosmic web. Cosmic web yani nini? Cosmic ni kauni yote, universe yote, imefanya kama kwamba nini, mtandao ama unaweza kusema kama mfumo uliofumika kwa pamoja kama nyavu, mfano reveals the glassy highway that connects the universe, kwamba zote imekamatana, zimekamatana pamoja kama ni gasi, imejaa gesi ndani yake na imeconnect pamoja, ni kama ni glassy highway. Kwa hivyo unaposema hubuk, dhatu turuk, zenye njia, inakuja maana hapa. Kadhalika wanasema kwamba hizi galaxies, sisi yetu, sisi ni ardhi katika solar system yetu, zina ndugu zake mabillions of solar systems katika galaxy yetu, the Milky Way, na galaxy yetu kama mchanga tu katika ulimwengu mkubwa, subhanallah, katika galaxies. Na galaxies mabillions yamekamatana katika filament, wanasema hizi filaments kama nyuzi nyuzi, na kila nyuzi ina mabillions of nini, galaxies pamoja, zimeshikana, interwoven. Imetumika neno weave hasa katika nitu weave, yani kama kufuma, zimefumika kwa pamoja katika njia maalum pamoja katika nini, eneo la observable universe, sehemu ya universe yenye kuonekana, wa ma khufiya a'zam, na ilufichika, ambayo uwezo wa binadamu kuweza kufika huko basi kukubwa zaidi.
ni observable universe basi ni sehemu hiyo ndogo, nayo ndio hiyo masafa yake ya magalaxies huhesabu ila kwa light years, billions of light years. Kwa hivyo wanaita hii cosmic fabric, ulimwengu wote, universe ambayo unaijua, ambazo interwoven tracks, zimo njia zilizoshikamana kama video uliyokitia pamoja hivi, interwoven tracks, ambayo ndio wameita universal web. Hili neno hasa wamelitumia sasa kwamba ni nini universal web. Hii utaona ukitazama katika YouTube, ukenda ukatazama katika cosmology na mambo ya ama ukisoma as-samaa wa dhatul hubuk ukatafuta maelezo, basi utaona mpaka picha iliyopigwa hivi karibuni katika 3 October 2019 wakaelezea kwamba hii yote hii ni kama kwamba ni mfumo uliokuwa umeshikamana uzuri kabisa, ulishikamana kabisa kwamba hakuna baina yao kama space kama tunavyoona sisi, open space tujula. Ni mfumo muhkam uliotengenezwa mushaddada, uliokazana kabisa. Mwenyezi Mungu ameumba hizi majarat ambazo ni galaxies, ni kama kwamba ni nasiji, nguo iliyofumwa iliyoshikamana pamoja nyuzi zake. Nasiji yenyewe ni al majarat, hundreds of millions of stars katika majarati hizi galaxies hizi. Alafu kisha thumma habak hubikat, pamoja hubik bimaana ni dhat hubuk, zimeshikamana kwa uzuri, kwa mwekazana kabisa. Kwa hivyo kama alivyosema Ikrima na Zamakhshari na Ibn Kathir na wengineo na Qurtubi, wameelezea aya hizi tokea miaka huko nyuma katika karne za mwanzo, kama alivyosema alam tara ila nasaj, huoni yule mfumaji mwenye kufuma, idha nasaja thawb, anapokaa kafuma na kuzishona zile nguo, faajada nasjahu, akaishona kwa uzuri, kashikamana uzuri, kawa kitambaa kizuri, yuqalu minhu habaka thawbu yahbikuhu habkan, yani ameifuma na kuikazisha vizuri na kuikamatisha pamoja vizuri. Hivi ndivyo walivyosema. Na hata Ibn Kathir akasema wasamaa dhati lhubuk ay hubikat bin nujum, zimeshikamana kwa nyota, au hubikat bin majarat. Wamesema ulamaa leo wanasema hivyo hivyo. Na ukitizama kwamba jinsi ulimwengu ulivyo sasa ulivyo, na jinsi namna experiment na utafiti research wanavyofanya katika hivi muda hivi karibuni, wanaweza kuipata picha uzuri zaidi ya maana wa samai dhati lhubuk. Inakuja uzuri kabisa kwamba vile vile aya inavyoeleza, basi ulimwengu na unafasiri aya kwa mujibu wa kile wanapokwenda hatua moja wakipiga, wanaona kwamba wasamai dhati lhubuk inawapa maana hiyo hasa. Khuyutun kad shuddat bi ahkamin mudhil, kama kwamba nyuzi zilizokamatana haya ni maneno pia kwa kizungu wanaposema katika nini, katika kugundua kwao katika cosmic web hii, is composed of interconnecting filaments of clustered galaxies, zimekamatana hivi ambazo zimepangana. Khuyuto yenyewe ni filament, hizi zimepangana billions and billions of nini of galaxies kwa pamoja. Kwa hivyo huu ulimwengu unaonekana observable one, sio ambao bado famao kilichofichika zaidi nje ya nini, labda huenda kwa ndo mbingu zinginezo za juu mpaka kufikia mbingu za saba, Allahu alam, basi hajafikia popote ila kugundua kwamba hapa tuna sisi cosmic web mbele yetu. Sasa ukiwauliza maulama wa sasa, mnaonaje haya yote mnaosema haya? Mtu aliyekuwa karne za 3, 4, 5 nyuma kama kikuelezeni, leo kumuuliza cosmic web zina galaxies ngapi, na kuambia leo ziko 2 trillion. Trillion yani ngapi? 10 to the power 12 kwa Kimarekani. Kwa Kiingereza 10 to the power 18. Million, million, million. Million, million, million. 666 is 018. Yani trillion. Kwa Kimarekani takuwa 6 elfu, elfu milioni ni bilioni, na elfu
na kwa nini 012 ambazo ziko katika observable universe, basi katika eneo ambalo linaonekana ama yofichika tena huko mbali, na masafa yake mwendo wa mwangaza kwa kwenda kwa billions of years. Anakuambia zote hizi in the form of cosmic web. Taiba haya tukikwambia, kama mtu amesema zamani kabla karne ya saba imezungumzwa, karne ya saba. Ukituambia karne moja nyuma, karne ya 19, haya tukubali. Kwa nini? Ndiyo, kwa sababu mambo haya ni complicated, inataka high tech technology, hali ya juu kabisa, complicated technology kubwa sana. Na ikisha na nini tena, akasema observatory stations, stations zenye kuweka maradaa na manini na kucheki na kufanya observation, ziko za ground bali na za space bali, kama matelescope makubwa, huge Hubble telescope mfano, ziko juu huko katika anga. Na nini tena, akasema inataka pia aina ya computer, siwezi ndogo ndogo, inataka super computers za kisasa. Super computers zinaweza kufanya kazi yani kazi ambazo hizi computers za kidesturi information yake. Ukizama super computer, sekunde moja ya information inaweza kuitreat ndani yake, basi unahitajia kompyuta za desturi labda 10 million years, jinsi zilivyokuwa kubwa hizi super kompyuta za kisasa. Hizi zina uzito peke yake kwa malaki ya tan, na wiring zake na system kubwa, yani huwezi kuimagine. Inahitajia eneo kubwa ambazo ziko tele. Ukiingia katika ni super computer, ukatazama katika net, katika YouTube, utaweza kuona ukubwa. Ndio bwana, ndio the only things ambazo unaweza kugundua mambo kwa wingi sana, ziko accompanied pamoja na nini, na ma telescope ya yaliokuwa katika ground na yaliokuwa space telescopes. Halafu yote haya wakaweza kugundua kwamba ulimwengu wetu is nothing like but nini, a complicated web like interwoven, cosmic web, and the whole universe, observable universe, yenye kuonekana almar'i, ghair almar'i, pakubwa zaidi. Tabu kuambia haya maneno wamesemwa karne saba nyuma, akaambia impossible, haiwezi kuwa kabisa, haiwezi kuwa mtu na hakuna idhan. Kwa hivyo hakuna isipokuwa labda aliumba mwenye ndo mwenye kujua hayote. Kwa hivyo hapa inakurejesha katika hiyo samaa dhatul hubuk, kwamba haya Mwenyezi Mungu ameyasema kwa aya moja. Kila ukenda deep katika kutafuta na kugundua hawa na wagundue, mwisho utaona kwamba Qur'ani imetaja sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, tutaonesha aya zetu, dalili, ishara zetu katika juu huko unapokwenda na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum anna alhaq, mpaka ibainike kwao kwamba hiki kitu ni haki. Jambo ajabu kwamba human brain, akili ya binadamu, Mwenyezi Mungu anasema sanurim ayatina fil afaq, watizame ulimwengu wote. Si mpaka sasa hivi, mpaka hii 2019 juzi Oktoba hapa wamegundua hiyo cosmic web, na picha nzuri nzuri zimo, wamezipiga. Utaona namna gani news zipo kama tano hivi, namna gesi ndani yake na mafilament yenyewe na magalaxy yameshikamana kabisa. Ulimwengu hauendi ovyo ovyo, na zote zinakwenda katika njia zake, turuk, that's turuk kama unavyosema. Subhanallah. Ukatazama yote haya, alafu anakuambia leo ukitazama brain hii, ukilinganisha brain, human brain compared to the number of galaxies in the observable universe, anasema mfano wake, unajua katika akili kuna mishipa ya hisia, nerves, na ndogo kabisa zinaitwa neurons. The number of neurons katika human brain ya binadamu, idadi ya neurons zinakuja kwa mabillions na trillions. Sasa mfano wake, mfano wa galaxy ndio kwa nini binadamu anashangaa namna gani takwini kuku, namna gani kuumbwa kwa akili ya binadamu. Hata naambiwa tazama brain yako tulivyofanya very complicated, ili ujue ulimwengu wetu utakuwa hali, complication yake itakuwa hali gani. Huyo ndio hadhalika huwa Allah, dhalika huwa al-khaliq, huyo ndio muumbaji.
Wallahi mengi ya kusema katika masala wa samai dhati lhubuk, lakini kiapo hichi ni kikubwa sana. Binadamu wafikiri, na pale alipofikia binadamu katika uchunguzi wake na uvumbuzi wake, ajue kwamba kiapo hichi kina ukubwa, kina uzito mkubwa sana. Sahibu jawabu wa kiapo wa samai dhati lhubuk, innakum lafi qawlin mukhtalif, hakika nyinyi mko katika kauli zenye kukhtilafiana. Innakum lafi qawli mukhtalif, hakika mko katika nini, kauli zinazohitilafiana katika kupinga Uislamu. Innakum lafi qawli mukhtalif, naam, nakhtilafiana vipi? Kwanza fi haqqillah, katika haki ya Mwenyezi Mungu. Mkiulizwa man khalaqa as-samawati wal ardha yaquluna Allah, wanasema Allah. Tayeb, kwa nini hamwabudu wanaabudu masanamu? Ina maana hamwabudu Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kuabudiwa. Na ukiulizwa kuhusu Nabii sallallahu alaihi wasallam, wanasema ni sha'ir, majnun, kadhib, kadhab, wanasema kahin. Hayo yote amemtumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, na maneno haya ya ukweli mnayakataa. Qur'ani mnasema nini? Mnasema huu ni uchawi. Haya ni mashairi. Hii ni asatir al-awwalin iktatabaha. Ameandikiwa tu yeye. Wa hiya tumla yumla alayhi bukratan wa asila. Anaandikiwa tu ya maneno na watu wenye elimu za kabla. Yaani haya yote wanapinga Qur'ani. Wanampinga Mtume sala salam. Na ukweli wa mambo, Muhammad wenyewe amemwita Sadiq, wenyewe amemwita al-Amin. Ukweli wa mambo kwamba haya masanamu anajua hayawezi kufanya chochote, la hayadhuru wala hayana manufaa. Ukweli wa mambo kwamba hakuna anajua kwamba anaweza kuumba vitu hivi ila mmoja tu Allah. Hawezi kukataa jambo hilo. Leteni basi muumbaji mwingine kama yupo. Hawana. Wakiambiwa kuhusu kufufuliwa, wanasema aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna la madinun. Tayeb, ikiwa hamtofufuliwa, yani basi ndo hakuna kufufuliwa. Na huyo Mwenyezi Mungu aliyokuumba wewe, kitu gani kinamshinda siwezi kufufua? Na hali kasema mwenyewe atakufufua, kama alivyokuumba akakufisha, mahuwezi kukaa milele, atakufufua. Kwa hivyo haya yote wanayakataa. Wakiambiwa kuhusu haya maneno, wanasema qalu adghathu ahlam, maneno haya ni mambo ya ndoto tu zenye kukanganya kanganya. Iftarahu, ametunga tu na kubuni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya wanayakataa. Kwa hivyo innakum lafi qawlin mukhtalif, mnapoambiwa kweli mnatahayari wenyewe, mnajificha, mnatafuta maneno ya uongo ya kujitoa kimasomaso. Hivi ndivyo walivyo Makureshi wanaopambana na waumini wakati wanapoelezewa haki. Maneno ya haki ni haki tu daima. Wasama idha zuhubuk innakum lafi qawlin mukhtalif. Kwa hivyo nyinyi mko katika kauli inakhtilafiana na ukweli wa mambo, inakhtilafiana haki katika yote, njia ya kutetea matumaini, kutetemea nini, kutetea matamanio yenu na kutetea starehe zenu, hamuyataki haki na hali mnajua yote yako haki. Kwa hivyo hawa wanaopinga wako katika kauli mukhtalif, wanaabudu sanamu kwa sababu sanamu hayakalifishi la msile riba wala msizini wala msidhulumu wala msifanye hivyo wala msifanye hivyo. Kwa hivyo wanafanya wanavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu wanaabudu masanamu. Sanamu hayana neno wala haiwambi kitu wala haiwadhuru wala haipi manufaa yote. Kwa hivyo wanakataa kila jambo ambalo lilokuja katika Qur'ani, na kwa hivyo wanampinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo wao wamechagua kupita njia ya upotofu, hawataki kufuata haki, wakaigeuza haki kama ni batil, na batil kwa ndo haki wao. Mwenyezi Mungu anasema yufaku anhu man ufik, yufaku. Hadithi al-ifk, kisa cha ifk manake ni uzushi. Uzushi yani kugeuza jambo, manake walmutafikatu ahwa, mutafikatu waliqaum waliopinduliwa juu chini. Al-ifk mutafika, kwa hivyo wao yufaku, watageuzwa wawe mbali na haki. Haki hamwitaki, sio nyie? Basi yufaku, watageuzwa minhu,
من هذا الحق يوفك منه من أفك كلا يولي عليه جيوزو نمزم قصاب الله يهدي من يشاء ويضل من يشاء أنا مبتزا نمتاك أكشمونا يمتو بعد كوبيو نصاحة هتاكي أنا مواشا بوتي كي يمزم قنا مبتزا نمتاك نانا يمتا هداية يمتاكاي يوفك عنه عن ماذا عن النبي صلى الله عليه وسلم ها يرجع إلى ماذا هي هي ضمير يعني يكون عن النبي يوفق عن النبي أو ينبالي نالي لو أنا فوز أم تومس السلام لكن زي لو مسمى أبا ينفق عنه عن القول كم دونيل لو تجو قبل إنكم لفي قول مختلف مكو كتك قولي إني كختلفيانا كويفو أنا جيوزو أنا أي قول عن القول من أفك يولي أنبالو جيوزو أنا تشجيوزو يقول تكو أنبالنا حقي أتزاما كتك موفياكي أتزاما كتك معاصي hatuiona haki kwa jicho lolote kwa sababu macho yao yameshafungwa yameshafumbwa masikio yao yameshazibwa kwa hivyo yufaku anhu man ufik na hii maana yake nyingine yufaku anhu man ufik yani yusrafu anhu man dhalla anatengwa mbali na haki akae huko katika kufuri yake kile aliyepotea man sarafahu Allahu من أفك يعني من صرفه الله يقول مزونك على متوه كتك حق يغمتيا أزامي كتك باطلياكي نايندلي كتك نيني كتك باطلياكي تك أنا يقوزو كتك أنا حقي يقول من يكو يوزو من يكو يوزو أنا مزونك حتورودي كوني حقي تينا كسابي من يوي كتغوى جيا هيو يكوي بيتا يوفك عنه من أفك نعم أي نجرين سمانين قتل الخراصون قتل الخراصون قتل ومعنقميزو وملعنيو قتل بمعنى لعنة أهلكة تتمانا ومنغميزو أو ملعنيو زي اللي يقولوا أنغميزو بالهلاك بمعنى قتل قتل الخلاصون كل نسمى قتل الإنسان ما أكفره أمنغمي بن أدام ما أكفره كفر وجي اللي كوانايو أو قتل الإنسان ما أكفره أمنغمي بن أدام وكل كفر كواتي كتك سورة عبسة ويقول هابا قتل وتنغميزو وهيليكي شوي وتسوي كتك عذاب في النار يقول أن باي مزمق وممنعني قتل الخراصون الخراصون الخرس بمعنى الكذب وونكو والافتراء وزوشي ويبو الخراصون الذين يتخلصون بالكذب والباطل ونكزوا وونكو نبطلان المرتابون ونكتيا شكا نهديني الأفاكونا ونيكو جوزا حق كيف يباطل إفك نندوكو مانا هاو نفت الظن نو بطوفتو كوكوين دكيزا نفسي زاو ننبوكو جايا أنا من بيمتومي صلى الله عليه وسلم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله يضلوك عن سبيل الله kama utaatia anakuendekeza na kusikiza akthar man fi al-ardh wengi walikuwa katika ardhi basi yudhilluka an sabilillah watakupoteza katika njia ya Allah kwa nini kwa sababu hawa in yatabiuna illa dhanna hawafati illa dhanna tu kudhani na dhanna iko mbali na haki in yatabiuna illa dhanna wa inhum illa yakhrusun yakhrusun imetumika tena inhum illa yakhrusun hawa hawasemi ila ya uongo tu kuendekeza vile wapenda vyao. Kwa hivyo kutila khalasun, luina, walbuida, waturida an rahmatillah, wameku wamebaidishwa na kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, bimaana uhlika wamehilikika, wameangamia kutila khalasun, wameangamia watu. Hapa katika tafsiri amesema kutila khalasun, wazushi wameangamizwa. Katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh na katika tafsiri ya Sheikh Ali
me indica Kutil al-Khalasun. Wazushi wameangamizwa. Kutil al-Khalasun, wazushi wameangamizwa. Naam, zimefanana tafsiri, kwa sababu ndio hizo, ndio hiyo maana iliyopewa hapa, kwamba hapa kutila sio wameuliwa. Iko wakati mwingi hutumika kutila, lakini mara nyingi pia hutumika kutila bimaana luina waulika alkhalasun. Kutila alkhalasun alladhina hum fi ghamratin sahun. Hii kharasun inaelezewa kwa aya hii inafuatia, alladhina hum fi ghamratin sahun. Alladhina, wale hum ambao, fi ghamratin, anasema katika tafsiri hapa, fi ghamratin, katika ujinga. Sahun, wanapumbazika katika ujinga huo. Alladhina hum fi ghamratin sahun, ambao wamo wamezama katika ujinga wao, ambao wameghafilika katika ujinga. Ule ujinga umewafanya waghafilike, hata wasione haki. Ndio maanake hadha khalasun wanaeleza yao kwa kuwa na shaka na haki ya ukweli, kwa hivyo wanasema uongo, wanasema yao batil, wanazua uzushi wanaotaka, yote kupinga haki wasifate, mpaka wanazama. Alafu kule wakunna nakhudhu maa alkhaidhin, inaita maana katika surati za nini, ya ayuha almudathir, wanambua ma salakakum fi saqar, kitu gani likupelekeni katika moto wa Saqar? Qal lam naku min almusallin, tulikuwa tusali. Wa lam naku nutimu almiskin, tulikuwa tuwalishi maskini. Wa kunna nakhudhu maa alkhaidhin, na tulikuwa tukizama katika maasi, katika madhambi. Kwa nini hawaoni tena haki? Wao katika madhambi wanaona ndio haki, hiyo ndio batili kwao, ni haki kwao, kwa sababu ndio wanaoyapenda, ndio wanaotaka. Masikio yao yamezibwa, kwa hivyo wameyaziba hao, kwa hivyo wameendelea kuzibwa. Hawa ndio alkhalasun, kila wakiambiwa neno waleta ya uongo ili kupinga haki, wasimamishe batili yao dhidi ya haki. Basi hawa wamelaaniwa, kutila hawa alkhalasun alladhina, wale ambao hum fi ghamra. Ghamra maanake ni maghmur, kitu ghamra yani kuzama katika maji. Yatfu wa yaghmir, yatfu yani inaelea juu, wa yaghmir kuzama. Kwa hivyo kuzama hapa, khayakhudhu kuingia deep katika jambo mpaka hawezi kutoka. Kwa hivyo hawa alkhalasun, jinsi uongo wao kwa mwingi, mpaka wamezoea, mpaka masikio yao yamezibwa, macho yao hayaoni, nywele zao zishakufa, hazisikii za haki kabisa. Kwa hivyo hapa hawa alladhina hum fi ghamratin sahun, wamezama, wamejisahau, wameghafilika, wamo katika ghamra, katika upotofu, kwa hivyo hawajijui. Alladhina hum fi ghamratin, wamo katika ujinga, ambao wanapumbazika katika ujinga huo. Hiyo ndio maana alladhina hum fi ghamratin sahun, ambao wameghafilika katika ujinga. Na jinga huyu imekuwa ghafla, ghafla mtu akishapotea, sio kwamba ameghafilika, amesahau jambo. Ghafla ni hapa ni upotofu nakusudia, ni upotofu ambao umezama katika upotofu, mpaka haki kwa wao haioni kabisa. Kazi walikofanya upotofu umewaziba kabisa. Alladhina hum fi ghamratin sahun. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah katika aya hii. يسألون أيان يوم الدين. وبهذا نكتفي، والله أعلم.